Mke wangu jamani. Vipi kuhusu hiyo chai? Ndio nakuletea kiasi. Oh, sawa sawa. Nashukuru sana mke wangu jamani. Na by the way, chai haina sukari. Na kuna sukari. Kuna jirani yangu? Eh. Acha niende nimuombe sukari. Oh, ni sawa. Hai, sawa sawa. Hai. Huyu jirani yangu huyu anaweza niokolea hapa hivi. Odi John. Odi. Habari yako bana? Ni aje? Uko fiti? Niko fiti kabisa ndugu yangu. Niambie sasa, niambie nisikie. Sasa mimi niko na kashida kiasi. Nataka unisaidie mahali. Unajua tu mimi niko tu hapa. Mimi ni jirani mwema. Niambie ni shida gani nikusaidie. Just tell me. Nilikuwa nakunywa chai. Sasa nikapata sina sukari. Sasa ndio nimekaa hapo nisaidie na sukari kidogo alafu ndio vile kitaenda. Hati nini? Sukari. Sukari? Yaani wewe unajielewanga kweli, akili yako iko sawa? Mimi niko sawa, si sukari tu kidogo ya chai. Hii maisha ni kusaidiana bwana. Atukusaidiana. Sasa wewe vile uko na shamba kubwa huko, uweze enda uze hiyo shamba ununue sukari. Haiko hivyo ndugu yangu. Wewe wacha mambo yako bana. Mimi nikupatie sukari ya nini? Hata mimi sinanunua. Kidogo tu hata kijiko moja ama mbili. Tena toka hapa. Unajua siri inaendelea tu kupanda. Mtu niongezee tu hasira tu vijiko mbili nini? Enda ukauze shamba, nunua sukari. Wachana na mambo yangu wewe. Sina dhani ni kitu ya maana, nimekaa tu kwa nyumba nikilala hapa hivi unakuja kunia. Watu wengine hata sijui kutoka wapi. Mke wangu. Nicha ifanye hivi. Iweke kwenda kunywa baadaye. Mbona? Nimechoka hata. Nini? Acha niende kwa shamba. Wewe tutaonana. Ni sawa basi usikawie. Sawa sawa. Hii ugali yenye nimezoea kukula tu kila siku. Kila siku ugali na sukuma, ugali na sukuma. Hii ni mambo gani? Leo situmingi ututu pesa. Lazima nikule chipo. Chipuzi lazima leo nikule. Hii mambo kukula ugali kila siku huku hapana. Hadi sufuria zinatopoka juu ya kukula ugali kila saa. Lazima nikule chipo. Leo. Laventa. Hello my dear. Hello. Niko free kama nione. Atuko free? Nikuje nikuone saa hii? Mimi ndio huyo, kwani mimi nani anything for you my dear, si ndio? Mama kwa yuko? Wazi nakuja tu saa hii. Hata sinawi uso. John aje? Tuko. Sasa huku unaenda wapi John? Mimi nilikuwa naenda kununua chips huku. Chips. Wewe una chips. Umeomoka chips hai. Na wewe, hizi ni mara mingi sana sijakuona ukipanda hivi. Unaelekea wapi? Nataka nifikie hapa church. Kwa maombi fupi. Unajua sipendangi maombi refu. Maombi fupi tu. Sasa wewe umesema unaenda chips? Mimi naenda chips. Usisahau kuniwekea yako chips bana, sawa? Sawa, na usisahau kuniombea. Wewe Mungu haizi kusahau. Jamaa. Yes. Ni aje? Poa sana customer. Kuna chips. Paki imeisha sasa hivi. Imeisha tu sasa hivi. Na chapati mandondo. Chapati imeisha. Mama ya. Customer waliamkia mapema, imeisha mapema. Sasa nitafanya aje sasa? Na vile niko njaa. Sasa sijui tutafanya vipi.
tutafanyaje? Hata kuna kitu tunaweza kula huku. Na kuna githeri, hiyo githeri imelala siku 3. So sijui kama sakura ni ya siku 3. Sasa hiyo unauza? Hiyo siwezi, naweza kupea free. Ni kitu imelala. Kama ni free nipatie tu, mimi nitang'ang'ana tu nayo. Sawa, haina shida. Acha nikuleta, unaweza tulia tu hapo hivyo. Nakwambia hii huku nako nitakuwa nakucha kila siku. Sawa, hakuna shida. Haya, custom. Sasa. Sawa kabisa. Kwa sawa. Haikula tu mdogo. Sawa. Acha tu ning'ang'ane tu nayo. Hiyo ni free, nimekupa free. Sawa. Sawa, sijali. Hey, my darling. Oh, kumbe uko ndani. Nilikuwa nafikiri uko nje. Umeshindaje hizi masiku zote? Niko poa. Na mama kwani alienda ushago lini? Jana. Basi kweli unanipenda. Kama alienda jana unipigia simu leo. Nimeona hapa nilipata kitu. Otherwise niambie sasa. Niko poa. Kabisa? Mimi miss. Na vile umenipigia vile nimekuja mbio kama ndege. We kijana bwana, unafanya nini kwa shamba yangu? Kuja hapa. Kuja hapa wewe. Unafanya nini kwa shamba yangu? Kuja. Unafanya nini kwa shamba yangu? Unafanya kwa shamba yangu kijana? Hii ni nini? Unajua naweza kumaliza hii kitu. Nilikuja kwako asubuhi ukanifukuza, ulininyima sukari, si ndio? Alafu unakuja kujisaidia kwa shamba yangu. Naweza kukata hiki. Hapana. Beba mzigo yako uende nayo. Changamka kijana. Unadhani nacheka? Beba mzigo yako. Weka hapo uende nayo. Beba mzigo yako. Changamka. We. Leo ni siku yako. Weka. Na hii matawi unaachia nani? Beba hiyo matawi. Hii. Beba, weka hapo. Enda. Na sasa irudi tabia. Enda. Wewe. Beba kinasikia njaa. Yaani tuseme mama kuachia kitu yote kule. Lakini mama yako na yeye. Lakini ndakula nini? Chipo. Dem na chipo. Chipo iliwafanyia nini? Ngoja nipe 3 minutes na kuletea chipo. Chipo peke yake? Acha niongeze na soda. Sawa. Na kuku? Tomato ile? Kachumbari? Hivyo tu. Acha nikuletea. Chumvi? Oh. Sawa. Nakuletea tu saa hii. Karibu. Mama Lavenda. Niko poa. Uko aje? Niko poa. Madhuri. Sina mengi. Uko poa lakini? Niko poa. Nilikuwa nauliza kama kuna chakula zaidi. Mwanangu ndo ameendea aki. Ni sawa basi. Hata basi mimi nienda alafu nitarudi. Sawa. Sasa huku unaenda wapi John? Mimi nilikuwa naenda kununua chips. Unakula nini? Chipo. Apostle, we have this. Prosecuted for that. But this is what you want to use your life for. Do many dilogu. Babe, nimeshafika. Nilikwambia hakuna mtu kama mimi. Aki asante. Ndio hii hapo. Enjoy yourself. Babe, ini kachumbari mengi. Kachumbari za siku hizi zinakuanga hivyo kubwa kubwa. Unataka kubwa kubwa? Na mbona ni moto hivi? Unasema moto? Eh. Hata hivi inanuka.
Hebu weka keki hapo kwanza. Maybe ni vile imetoka kwa frying pan sai. Oh, si kwa frying pan. Yo karayo naitangaje? Vile hivyo tu. Ni kama tu ni hivyo. Kazi ni kwa ngumu mno. Sasa huyu tena ameenda wapi? Inaweza kuwa ameenda kutafuta chakula. Inanuka, acha tu nirudisha hapa ndani. Ile inanuka. Karibu. Ya harufu si ya kawaida, si ndio? Lavenda, mambo Poa. Mambo jirani. niko poa. Lavenda ndo nimekujia. Dei hapa hata. Nampea tena chukua yetu. Utakula? Chukua watu, haina shida. Ni sawa. Asante. Karibu. Ukishua hili kwa chips ni inanuka. Kila chaenda jione huko. Cha jione tu huko. Mume wangu. Mke wangu jamani, ulikuwa umeenda wapi? Nimekungoja. Niko ameenda kutafuta chakula. Umefanya vizuri, nakwambia njaa inanimaliza hapa hivi. Najua uko na pupa, so ni utulie. Fungua sawa mke wangu. Ndio bwana nakupendeanga hapo hivi. Hakuna mwingine kama wewe. Na mke wangu. Kwani kitu ni moto inanukangi hivi? How do we have this? It is what it is.